Titi, mambo? Poa. Unajua Pasta Nganga? Nasikia sijui. Ulimjulia api? Ale mlolongo. Wewe mjinga sana wewe. Nataka tufanye challenge. Na mwenye atajibu maswali mingi, atapata zawadi. Komanda, uko ready? Bahatishi mimi. Pas. Iyo ni poa. Tutaanza hivi. Utakuja hivi. Ni sawa tu, bado utafikiwa. Chai! Titi, who's the Health Cabinet Secretary of Kenya currently? Martai Kagwe. Makofi. Komanda, nitajie tu responsibilities za Mutai Kagwe. Responsibility. Eh, responsibilities. Responsibility. Umesema ni? Unataka kumaanisha ujui meaning ya responsibilities? Iyo mliongea lini kwanza hiyo responsibility? We, wacha, wacha. May God forgive. Embarambamba. Eh? Mtu mwenye anaangalia TV kwa kizungu anaitwa nani? The watchman. Hey! Oh. Hey! Oh. Kwa nini watchman? Because ana watch, yeye ni man, lakini ana watch. Allah! Allah! Bema, if the hire purchase of a TV is 17,000 with a deposit of 5,000 with 10 monthly installments, what is the principle? Mr. Lam, what you mbokinu bwana? Commander, uko na ansa ingine? Ndio hiyo hiyo. Commander, what is the difference between mouth and mouse? Najua wasomi wananitisha tu. Wanaona kapi tu mimi nikiwa fara tu. What? Si ujibu basi. Mouse, mouse. Mouse ni sini kama si zinafanana. Mouth ni mdomo na mouse kuna panya na ya kompyuta. Panya? Haya. Panya na ya kompyuta zinaitwa mouse. Yeye ni mlevi. Na napenda bangi. Mulei. What is the difference ya mdomo na ya panya? Difference ni spelling. Mouth ya mdomo ni M-O-U-T-H. M-O-U-T-H. Iyo ni mouth. Eh, iyo ndo mouth. Na ya computer? Ya computer ni M-O-U-S-E. M-O-U-S-E. Iyo ni na panya? Ya panya na computer ziko same. Unajua kuna watu wajika kama hawa. Sasa mnaona mko juu sana mkinifundisha vitu hawa.